Nakumbuka wakiwa wawili, wanasemanga umoja ni nguvu, unaona? Watu wawili wakiwa pamoja wakifanya kitu, hiyo kitu wanga strong, unaona? So, hata baada ya huyu jamaa video zake kwanza za kwanza kulik, hii akinyongesha, alikuwa na nyongesha kama imelala. Hiyo kitu ilikuwa imelala, mpaka watu kwanza hata kunyongesha inaishtui sana watu. Watu chenye kinawashtua ni kwamba, itawezekanaje mtu kujikamua kama hiyo kitu yake imelala hadi amwage? Maajabu. Alafu after ishaamka, alishamwaga, ndio sasa inaamka sasa. Maajabu haya. So hiyo ni kitu imekuwa ikitrend ni nini? Na baada ya hiyo story kutrend sana, imeenda ikafikia huyo msichana mwenye anaitwa Whitney mpenziwe, na akamdefend bwanake, akamwambia bwanangu hana makosa. Mimi ndo nimempatia ruhusa na ndio muamini. Unaona akawakatrendisha tena video nyingine sasa, bwana akiwa amekalia kwa kiti, amelalia hivi, Whitney akakuja akapanda kwa miguu yake, akakuja akamkalia ni kama vile mtu anakalianga choo. Sasa akaanza kumnyonya hiyo kitu, akamnyonya. Hizo ni video ambazo zinatrend sana, ladies and gentlemen, na mimi kama Jackson ninaweza sema ya kwamba mahali dunia ya Kenya inaelekea, my friend, wacha nikwambie, ni mahali pabaya sana. Ongoja kidogo, ladies and gentlemen, welcome to our show. My name is Jackson 254 TV. Karibuni. Hi guys, welcome back to our show. I'm the Ivano TV. Hello good people, welcome to our show. I'm TNC Kenya. So guys, leo tumekuja hapa because we have to talk about this. Yani tumeona mambo mingi kwa mtandao yenye ina happen, mpaka tunajiuliza, we, watu wanatoa wapi pesa? Kumbe, watu wako na siri. So there is this couple, walijulikana sana because walianza kufanya mapenzi wakiwa wadogo sana. Na wakajulikana sana hapa kwa mtandao, wakafanyiwa mpaka interview na Rin Gogi. Na unajua mtu mwenye anafanywa interview na Rin Gogi, lazima kuna kitu yani imeshangaza mtandao. Walikuwa very very young, watu walikuwa wanaona hawa ni watoto, but walikuwa very very focused na mapenzi yao. Na vyenye walienda wakafanywa interview, wakasema kuwa wanapendana kabisa na hawaachani. After a while, hata hatujamaliza mwaka, ndio huo Whitney ashapata mimba. Kupata mimba, tukaona anagiftiwa nyumba. Na watu wakajiuliza, kwani na sisi vyenye tunawaonanga, si ati mko na bloods zinawaripa, hizi pesa mnatoa wapi? Watu wakaanza kusema, ai, kweli TikTok iko na hizi pesa zote? So watu wakakuwa na like, hizi pesa zinatoka wapi? All of a sudden watu wangu, video zinatokezea, zina trade. Warren wa Whitney, nakwambia anapatikana ananyongesha watu kure Telegram na apps zingine. Video zake zilitrend sana pale Telegram. Ananyongesha watu na watu walistuka sana, walikuwa nashindwa huyu mtu anafanya nini? Cause kitu ya kwanza si ati ako pale na bibi yake. Video ya kwanza yenye ilitrend alikuwa peke yake. Amelala tu hivi kwa kiti, kasusuka kamelala kabisa. Hata akajasimama, but tu anakasugua na amejaa mafuta. Mimi sijui hiyo mafuta ni ya nini. Yani amejaa mafuta, ni kama mtu sijui anaenda wapi. Ni kama mtu alikuwa ametubukizwa kwa mafuta hivi akatolewa. Anajaribu tu kukasugua. Watu wakauliza, sasa hii ni nini anafanya? Siku ingine ya pili ndio hiyo ashapatikana tena video ingine. Sasa ndio watu wakakuja kurealize ni ile kazi yenye Arisia Kanini huwa anafanya. Ndio anafanya saa hizi. Mimi kwanza, kitu ya kwanza ilinistua, unajua mimi sisemangi yani hii kitu wanaume wanafanya. Mimi nafikirianga tu ni wasichana, cause unajua wasichana wamejulikana sana kwa kujiuza, umaraya na nini. Vyenye tuliona mambo ya Arisia Kanini, yani tuliona ni kitu yenye ilitustua. Saa hizi sasa ni Warren, yani Warren mwanaume ako pale, ndio sasa ako kwa hiyo mtandao. Hiyo kitu ilistua, na ndio sasa tukakuja kujua kumbe huku ndio watu wanatoa pesa. Yani ni biashara yenye imeingia, na acheni niwaambie watu wangu, hiyo biashara inalipa. Mwaka mmoja huu mtu anapatia bibi yake 3-bedroom house, iko na mpaka garden, parking, mahali pazuri, na watu wako na mpaka magari.
washanunua bibi na bwana wako na magari. Mm? Guys, we mambo imechemka. Mm? We, noma, noma sana. Thank you so much TNC Kenya kwa hiyo ujumbe wako, my friend. It is not easy in Kenya. Mimi nimekuwa huko and I can tell you for a fact ya kwamba Kenya mahali penye hiko ni mahali pabaya sana. Unaona? Siku hizi couples wameingilia mambo ya mitandao ya kujiuza ili wapate pesa kwa sababu Kenya sasa hivi pesa ya kuandikwa haiwezi kukupeleka mahali na ile uchumi yenye iko, unaona. Kwa hivyo ndio kwa maana hawa watoto wadogo wameamua kukama kuna njia nyingine ya kutengeneza pesa, unaona. Wameamua sasa watakuwa nakuja kwa mtandao, na kumbuka wakiwa wawili wanasemanga umoja ni nguvu, unaona. Watu wawili wakiwa pamoja wakifanya kitu, hiyo kitu wanga strong, unaona. So hata baada ya huyu jamaa video zake kwanza kulik hii akijinyongesha alikuwa na nyongesha kama imelala, hiyo kitu ilikuwa imelala mpaka watu kwanza hata kunyongesha inashtui sana watu. Chenye kinawashtua ni kwamba itawezekanaje mtu kujikamua kama hiyo kitu yake imelala hadi ya mwage. Maajabu. Alafu after ishamwaga ndio sasa inaamka sasa. Maajabu haya. So hiyo ni kitu imekuwa ikitrend ni nini? Na baada ya hiyo story kutrend sana, imeenda ikafikia huyo msichana mwenye anaitwa Whitney mpenziwe na akamdefend bwanake, akamwambia bwanangu hana makosa. Mimi ndio nimempatia ruhusa na ndio muamini. Unaona akakatrendisha tena video nyingine sasa, bwana akiwa amekalia kwa kiti amelalia hivi, Whitney akakuja akapanda kwa miguu yake akakuja akamkalia ni kama vile mtu anakalianga choo. Sasa akaanza kumunyonya hiyo kitu, akamunyonya. Hizo ni video ambazo zina trend sana, ladies and gentlemen. Na mimi kama Jackson ninaweza sema ya kwamba mahali dunia ya Kenya inaelekea, my friend, wacha nikwambie, ni mahali pabaya sana. In Kenya saa hii, my friend, if you want to make money, lazima uingilie kwa hizi biashara za kujiuza na utatengeneza pesa mingi. Mutaishi maisha mazuri, mutakuwa na masimu expensive na mutakuwa na mafans. Kwa nini nasema hivi? Wakati huu si kama ule wakati wa kitambo. Siku hizi Wakenya wengi wanafanya kazi Gulf, na Wakenya wengi especially wanawake na wanaume wana misingi kuona kitu ya mwenzao. Unaona, kama kwa mfano sisi wanaume unakuta mtu anakaa sana paka anatamani kitu ya mwanamke, na pia mwanamke pia anakaa sana anatamani kitu ya mwanaume. So unakuwa idol, unakuwa na mawazo. So kitu mtu anafanya inabidi uende kwa mitandao, uende kuingia kwa website zingine zenye ambazo zimefungwa, ambazo ni illegal website, ambazo unaingia na VPN ndio sasa uweze kupata vitu kama hizo. So watu wengi sasa hivi, acha nikuambie, wananyonga wanawake, wananyonga siku hizi wanawake, wanatumia hiyo bilioni kubwa kubwa kunyonga nazo wanaume, na wao pia vile vile nimeona paka mabouncer, ladies and gentlemen, nimeona paka bouncer mmoja pale, jamaa amestunya wa klabu ya jina Quivers pale Kitengela, ni bouncer mkubwa, hata yeye pia ananyonga pia kwa hiyo tu application. Watu wakubwa, watu wengi sana wananyonga, ladies and gentlemen, sio huyo tu peke yake, ni wengi. So hata tukisema tumsimange, tukisema tumpige vita, tutakuwa tu tunafanya kazi ya bure. Kwa sababu ya nini? Let me tell you. Wewe unawakataza kufanya hiyo kazi walishe? Unawakataza kufanya hiyo kazi walishe? Na unaona ni couple wenye wako na mtoto ni nini? Hakuna mtu unasikia paka wameandika paka mtu kazi, mtu wa kurekodi. Who are you to judge them? Kama serikali ya Kenya imekubalia mashoga, ushoga na watu kujiuza, wao wenyewe wanajiuza kutengeneza pesa zao, ni gani mzuri? Ni gani mzuri? So in Kenya sasa hivi wenye nimeangalia, nimeona wale watu wenye wako kwa mitandao, imagine hata hao watu wakina Whitney, my friend, in Kenya hata wajulikani. Ni nyinyi wa mtandao ndio mnawajua. Lakini Kenya, wacha nikwambie, watu hawana time ya kuingia kwa mitandao na kuangalia ati vitu zinaendelea Kenya. I'm telling you the truth. Hata huyu nyako anaweza pita mahali muone hata ajulikani. Watu wa mtandao ni watu tofauti na watu wenye wako huko nje. So mimi kama mimi nimeshtuka, lakini sasa nitafanya namna gani? The only thing we need to do right now ni maombi. Bila kuomba, my friend, there is nothing we can do. Hao watoto, my friend, washaonja pesa.
There is nothing we can do. Unaona? Saa hii kwa mitandao, my friend, najionea vitu. Mimi wacha nikuambia saa hii. Nimeingia kwa Telegram za ngono. Na kuambia saa hii paka siku hizi wanawake wanaingiza. Sasa wacha ile aandishe kanini ya kuingiza sasa mkono ndani. Sasa hivi wanashika huko ndani, wanafungua hivi. Wanaingiza kamera ikiwa inamulika. My friend, for the first time mimi nimeona entrance ya kuingia kwa tumbo. Nimeona entrance ya kuingia kwa tumbo. Hivi. Kitu ambacho kilikuwa kimefichwa, kitu ambacho mtu aonangi, lakini siku hizi wanawake wana tutaenda hivi mpaka tutakuwa tunaingiziwa simu huko ndani tunapelekewa mpaka tunaona tuko benye nakaa. Vitu ambazo zilikuwa ni fiche. It is very painful. Ivano, what can you say about this? Well, by the way guys, hiyo video inatetemesha manze. Unaona tu, imagine mwanamke mzima, yani hata afadhali ile video ya Alicia. Yani mwanamke kama mimi, naingiza tu mikono hivi alafu naji stretch. Guy, yay! Yani unapata hata ni ile siku nitakuwa na mimba, mtoto hata sitaenda osi. Nitafanya hivi mtoto apite brrrr, daka moja nishapata mtoto, we. Ama ni dunia inaisha, by the way guys. Unajua hata nani anaitangwa aje? Cindy Babes. Cindy Babes alianza TikTok kunyonga, imagine. Na ujue TikTok sio mahali fiche kama Telegram. Akaanza kusema mia, akajengea mamake nyumba. Na sijuangi kama hizi vitu zinakuanga zenye zimebarikiwa ama ni nini. Ju guys, yes, nimekutumia mia unyonge. Ujui hiyo mia imetoka wapi? Ujui niko na nia gani? Umeenda ukajengea mamako nyumba, eh? Mimi naonanga hata vitu zingine ni malaana tu. Ndio maana hata unaona Cindy amenunua gari na imusaidii. Ameenda garage mara ngapi? Gari ni mpya, ishakuwa mzee, amegongesha kila mali. Anaenda engine isha knock. Na ujua gari ni engine. Kila saa yes ako na pesa, lakini unamuona tu kwa mitandao akilia. Unashindwa ai rada ni gani? Aya, pia hawa watu ni watu na ambao ni wadogo guys. Alafu sasa imagine mimi nijipate tu nimetrade kwa mtandao mimi. Yaani mamangu atumiwe video zangu ati nimetrade. Imagine babangu, with all due respect, babangu atumiwe hizo picha. My cousins, my relatives. Ai, hata kama mnasema ni pesa manzi. Yaani mimi hata ni my friend, mimi nikipatikana nimeleak nini nudes zangu zimeleak. Mimi ni kama nitagoroka ama nijue ama nianzage tu kutembea uchi. Juu sasa kila mtu ameniona. Si ni kutembea uchi tu. Mimi hata ningekuwa hawa vijana wanaifanya with a lot of confidence. Mimi kama ningekuwa wao hata ni kutembea tu uchi. Juu sasa ni nini ingine imebaki? Sina, natuwa nguo na jianika mpaka uso sifichi, na jianika kwa Telegram. Ati in the name of ati nitapata pesa, within a year nimesha jenga nyumba kubwa. Ai, what about aibu? Nitakuwa napita wapi? Ai, apana mimi hiyo pesa afadhali nikai umaskini. Remember in the Bible it says, your body is like the temple of God. Keep it holy. Why would you even unatoa manguo zako zote alafu unajianika kwa mtandao? Wakati ambao Bible imetuambia vizuri, your body is the temple of God. Alafu mimi hapana. Tena hata hiyo kunyonga ndio, I don't know whether ndio inaitwa masturbation if I'm not wrong. Masturbation is when you are having sex with a spiritual man, with a spiritual ladies. So when you are ni kama you are distancing yourself with maybe a God. So there is no way utaniambia ati umekuja kwa Telegram kunyonga ati within a year umeshanunua nyumba my friend. Wenye wanawapeanga hizo ma-advices zenu ndio washenzi na ni wakora. Wanafaa wakomeshwe. Imagine guys, uko na mother-in-law.
Mother in law anatumiwa nudes zako ukiwa naked. Mother in law. My friend, mimi nakukimbiza kutoka kwa nyumba yangu au utakaa hapo. Hiyo ni aibu. Kwani guys tunaelekea wapi? Where are we, like, are we in eschatology? I mean, are we in end times? Ama what is not happening? Ndio maana hata mnaona vitu zingine weird zinafanyika Kenya. Moto zinakuja zinachoma watu, mabarabara zimejaa maajali, watu wanauliwa wanaenda kutupwa watu wengi. Ni hizi maovu zenye sisi tunafanya. Na ndio Mungu atusamee. Twende mbele za Mwenyezi Mungu. Hakuna dhambi kubwa na dogo. Tukiomba Mungu msamaha, atatusamehe. When we change our ways, God will help us. He will cleanse our sins. Lakini with all these evil things zenye zinaendelea hapa Kenya, hatuwezi nini? Lazima tutubu. Ama wewe ndio sio unasema nini manzi? Sure. Thanks Ivano and Jackson. Kitu ya kwanza, you know, nasemanga Mungu akiwa juu. Mungu alikuumba. Na venye alikuumba, yani hakukuumba kwa mambo zingine. Because let me tell you, Mungu akiumba mwanamke na mwanaume, alikuwa ameumba mwanamke, mwanaume anakuja anaingia ndani. Naona. But nowadays, mambo yenye inafanyika ni kama hiyo ya Arisha. Mtu kama Arisha, unapata huo mtu anachukua ngumi. Naona. Anajirusha ndani. Juu ya nini? Juu ya pesa. Na watu wenye mnauliza, hii kitu huwa ina happen aje? So kuna hizi apps, ni kama app kama yenye tunatumia saa hizi, ama app kama tuseme ya TikTok. So pale unaendanga, unapatanga, unachukua laptop yako, unaipress mahali pazuri, alafu unalala kama ni kwa kitanda ama kwa kiti ama maybe kwa floor. Unatoa nguo, unakuwa uchi ya mnyama. Sasa wewe unaanza, unajua cheni niwaambie, pale wale watu wenye wako pale, si ati ni mtu akuje tu akulipe bure. Because kama ni uchi, watu wameona mauchi mingi sana. Kwa hivyo mimi siwezi enda pale nisimame tu hivi, nikuwe nitaripo ama nitapata pesa. Hawa ni wazungu wanaonanga hizo vitu. Na wazungu I think hakuna kitu hawajaona. So wanatakanga maajabu. Wanatakanga maajabu. So ukifika pale, lazima ufanye kitu yenye ita attract watu wengi. Ndio unaona mtu kama Arisha anachukua ngumi, anarusha wapi? Anarusha kwa kuma ama anarusha huko simtu ngumi hivi. Niambie kwa nini huko nyuma? Ukule choi mtu anarusha ngumi hivi. Maajabu. Mungu mwenyewe akiumba mtu alikuumba tu hiyo sehemu ikuwe inaingiwa na mwanaume. Lakini sasa maajabu zenye watu wanafanya juu ya pesa. Na wewe uko tu pale unakaa tu stress na kuchapa ukiuliza Mungu ati Mungu sijui nini nilikufanyia nini. Ati unaona watu wako na magari unasema watu wako na magari nini? Hiyo ndio kazi yenye wanafanya. Ni kazi ya kujuza. Heli wewe unakula ugali na chai na unajua kazi yenye umefanya, umeenda umerima, umeenda umefanya nini, lakini ufanyi mambo yenye iko na raana, mambo yenye yani mambo baya. Na achani niwaambie, hizi mambo watu wanafanya juu ya pesa. Hizo pesa zitamalizwa na maugojo. Kwa sababu kuna venye unaweza rusha ngumi na manini manels zimefika huku, uniambia utagojeka. Mtu kama Arisia kanini, I'm sorry to say this, but asipojichunga tutamuzika hivi karibuni. Cause maugojwa zitamshika. Hizo manels ni vitu chafu. Alafu tena hata akiingiza huko ndani, niliona kuna video ingine alikuwa anaingiza akashindwa, akaanza kutoa mkono. Kwa nini? Anasikia uchungu. Lakini anafanya hivyo juu ya nini? Ya pesa. Alafu anafanya hivi kufurahisha watu wengine, watu wenye wako na maspirit baya. Maspirit za kiujinga na ushetani. Guys, achani niwaambie, it's the high time watu waelewe kwenye tunaenda. Sijui kama mnaona mtu anaitwa Koinkore. Sijui kama mmemwona nini Ivano na Jackson. Huo mwanaume alipatana na mzungu. Akakuja akatuambia huu mzungu ako na pesa. But achani niwaambie saa hizi, Koinkore 3 good months kwa mtandao akilia machozi. Alikuja akaekewa dawa na huo mzungu mzee, mzungu mwenye ako 8 years, alikuwa anamchukua hivi kama mtoto. Ameenda pale juu ya nini? Ya pesa. Saa hizi Koinkore analia, ameenda mahospitali zote, maugojo haipatikani. Saa hizi anasema ati aliekewa, ati akona chuma kwa mwili. Hizo chuma ziliingia aje?
ati hata watu wamsaidia apate pesa. Mtu mwenye alikuwa celebrity mkubwa hapa Kenya, mtu mwenye alikuwa yani anapendwa na watu wengi, saizi hata watu hawampendi. Unajua saizi huko Nicole alikuwa ni makeup artist, anajifanya kama mwanamke. Saizi watu wanamwambia sasa wewe uridinywa nini matako? Hiyo time ulikuwa na nini hivyo? Sisi tulikuwa watu wanamwambia sasa pabana na hali yako. Sasa kwa Nicole Maria anaelekea. Mimi sitaki kuongea sana but we tunaona Maria anaelekea, ni Mungu tu akam through. So it's sad. Mm. Yeah, ni uchungu sana guys, ni uchungu sana. Unajua guys, Mungu wakati alitengeneza mwanamke na mwanaume kuna nafsi zenye aliweka ndani mwa mwanamke na kuna nafsi Mungu aliweka kwa head ya mwanaume. Unajua head ya mwanaume guys, nachotanga nikiwaambia. Hii head ya mwanaume hapa inakaanga ni kama hapa. Unaona kama hii ya kidole inakaanga kama hapa. Alafu imechongwa vizuri. Mbona Mungu akaonelea aifanye ikuwe namna hiyo? Kwa sababu ya nini? Sababu ya ile nyamatelezi. Uko ukiwa kule ndani wakati mwanamke amekufungukia vizuri, wanga ana produce maziwa ama zaidi ukipenda yogurt, telezi mzuri venye mnajipakanga lotion kwa mwili venye natelezanga vizuri. Hiyo mafuta ndio wanga inafanya mwanamume anasikia vizuri wakati anateleza kule ndani, utamu inazidi paka mwanamume anafanya nini? Ana release. Lakini sasa sababu ya Wakenya kukua vichwa ngumu ama wanadamu kukua vichwa ngumu na kutaka kuifanya ma experiment, wamekuja siku hizi wanafanya vituko, wameharibu kwa ndani. Mpaka sasa hata mwanaume wakati unapatana mwanamke kama huyu usikii utamu, na unajua huko ndani ndio ili mwanaume aweze kumwaga. Huko ndani kunatakanga kuna kuwa na mabonde, huko ndani kunatakanga kuna kuwa na nyama. Wakati hizo nyama ukuta ya huko ndani ina mwanamke anakuwa katika ile hali ya kutaka, hizo nyama zinafura. Ndio wakati tunaingia kwa ndani tunakaa ni kama kuna jisqueeze ndani kwa hizo nyama zinakuwa ni kama zinakutafuna hiyo. Lakini sasa hizo nyama haziko. Sasa siku hizi wanaume hawatafunwi. Unaona wanaume siku hizi hawatafunwi kwa sababu uko ndani, uko ukifungua hivi ndani ni kama nyungu. Unaona nyingi nyungu za kuweka maji ama nyungu ya kupika githeri, nyungu zile nyungu zenye watu wanaikanga maji kwa baridi. Huko ndani kuna kana mna hiyo. Hakuna grip. Unaona? Na kwa sababu hakuna grip, inamaanisha ya kwamba wanaume wanafika mahali wanachoka na wanawake. Na yao wanawake na wao kwa sababu wamejiharibu na pia wanataka kuingiwa, inabidi waingizwe mavitu kubwa. Nimeona madito squeeze zimetoka zingine ziko paka na ni kitu namna hii, lakini hiyo kitu iko na nini namna iko imekona imetengenezwa mavitu hivi hiyo kitu, alafu inafika kwa ndani na furia ndani inaanza kuvibrate kwa ndani. Wanawake wanajikamua maji mpaka wanaisha. Sasa mwanamke kama huyu kusema ukweli, kuna siku hata hii feel mwanamume kweli. Hawezi feel mwanamume kwa sababu mwanamume ha vibrate. Mwanamume yeye na yeye pia lazima ingie kwa mahali tight, ndio pia vile vile ile grip imshike iteleze vizuri ndio mwake. Lakini ukiingia kwa shimo kama hivyo kwa ni kama uko nje, mpaka unatoa unaangalia kwanza ama nimepoa, unakuta bado imeamka na uko kwa kidimbwi, uko kwa shimo. Sasa ni uchungu sana. Wanaume pia vile vile nimeona pia wameingilia hii kazi, pia wameamua hata wao kuanzanga kunyonga kitafuta pesa kwa mitandao. Yani ushoga inazidi kupanda, inazidi kuongezeka. Sijui by the time tunafika 2030 sijui tutafika Kenya itakuwa wapi. Dunia zitakuwa ishaisha. Na hakuna mtu wa kuongea, hakuna mtu wa kusema chochote. Na hawa watu wanaitwa kwa ma TV station, wanaitwa na wale wa mama YouTuber wakubwa wanaofanyia interview. Wanawauliza hii kazi mnaona ikiwa sawa, wanasema wao kwa tu sawa. Pesa, wacha nikwambie kitu moja. As long as uko na pesa unaweza kwa supermarket na kujaza ile tray kubwa wakati unafanya shopping, it hakunanga kitu mzuri kama hiyo. Ati kwa fridge yako ukifungua fridge unaona ma sausage zimepanga line za wiki mzima. Ati nyama umeenda umekatisha nusu umepanga kwa fridge mzima. Yaani ati kwa nyumba yako hizi mapombe expensive hazikosi. Hakuna mtu kitu anaweza kukuambia my friend. Hakuna kitu mzuri kama pesa, haijalishi hizo pesa unazipata namna gani. Sasa hawa watu kupigana na wao vita ni kama kuharibu, ni kama kupigia mbuzi gitaa. So Warren wakiwa na Whitney, my friend, let me tell you, these ladies, our this family, imesema iwachone nayo, hao ndio umeteseka, na anasema napenda bwanangu, msichana na Whitney anasema napenda huyo mwanaume wake, kufa kupona, is the best husband. Juu hizo ngono wanafanyanga na yeye. Na wako na director mwenye kijana ambaye pia wanalipa. Unaona?
hapo pia anatoka na kitu yake kidogo anaenda pia anafanya. Na pia wana very soon wanaona ni kama watatafuta partner wake pia tawao wakuwa na act. Hiyo ni kucreate jobs. Are we together? Hiyo ni kucreate jobs. So Ivano, ni uchungu sana. Kwa mimi naweza nikasema tu Mungu tu atuonee kanie. That is what I can say. Yeah, so guys, thank you so much for watching on to this far. We don't take your support for granted. Kindly subscribe to Jackson254 TV, subscribe to TNC Kenya, subscribe to the Ivano TV. See you in the next video. Kindly let us know what you think about it. Bye-bye for now. Bye-bye, guys. God bless you.